na wakateremuka kwa miti. Wakaongea bei. Mwenye alikuwa anataka kuchukua miti alisimama hapa. Wakaambia yule mwenye alikuwa anataka kununua anaitwa Paul. Langu nilisikia akimwambia kama wameshasikilizana bei. Paul alimwambia hivi, wacha niende kutafuta pesa nitakujulisha. Enyewe mzee yangu Joakimu alitoka hapa akakuja kwa kaburi. Mzee wa mtaa alikuwa amesimama pale. Akashika hiyo waya. Mimi nimekaa hapa. Akaambia mzee wa mtaa leo ni kifo. Alirudia mara pili. Akasema Kenyatta leo naua mtu, nakwambia leo naua mtu. Haliweza kuingia kwa nyumba achukue shoka. Halinifuata na hiyo shoka. Kwanza hapo nyuma amesemanga anataka kuuza miti aenda lipe vitu za tajiri. Hajawahi nikalisha niambia anataka kuenda kuuza miti ama anataka kuuza miti. Vitanda mbili, mikodolo, sanduku skrini sita. Kila kitu imeungua. Mimi sijaingia kwa hii nyumba. Kila kitu, TV, meza, viti, cushion, kila kitu imeungua. Birth certificate. Alafu certificate za 80 watoto wote. Hapana, hii ni njia. Hata wewe ukipita hapa, hii ni njia. Kila mtu anapita. Mtu akipita akikusalimia ukose kumsalimia. Lakini kwa nyumba hawaingi. Mimi nakujua, majirani mimi nawajua. Akipita hapo ukose kumsalimia. Hakuna vile tutaanza. Sasa nimekuwa na watoto hapa, nimebaki na watoto wanne na wajukuu wawili. Hatuna mahali pa kulala. Ni nyumba tuna jikoni. Amesema tu amekucha na mtu kununua miti na amesuhulia na mke wake. Hiyo ndio nilisikia. Kwa vile nilikuwa nimejua hii miti assistant chief alikuwa amesimamisha, nilichukua chukumu nikaita huyu mama kutoka kwa hii nyumba. Nikamuuliza uko na habari na ile kitu inaendelea hapa? Akaniambia hana habari. Nikamwambia yoki mwanataka kuuza miti. Mumesikizana? Akaniambia hata ajui ni nini inaendelea. Wakati nimefika kwake nimemuuliza kwa nini wewe kasi ni umefanya hii maneno. Amesema vipi amenidharau. Nikamwambia amenidharau namna gani? Vipi amenidharau? Amekuwa kama yeye ndiye bwana kwa boma na mimi ndiye mwanamke. Nikitaka kufanya kitu ananizuia. Na pia nimeona hivi hii bibi ni kama ana mipango ya kando. Nikamwambia hapana, hii kitendo umefanya ni kibaya. Yeye ameanza kunijibu mimi hata bila aibu. Akasema mimi nilikuwa nataka kuua mtu. Lakini afadhali nikaona uchungu ishia kwa nyumba kuchoma. Kwa maana leo mtu angekufa. Sasa mimi nilianza kumjibu kama kasi yangu, nikamwambia sasa na wewe hiki kitendo umefanya utaenda ndani ya jela miaka mingi. Sasa hiyo bibi sisi tutawaacha kama tumekulindia. Utatoka jela kama kuta, sisi tutalinda hii bibi. Hata hiyo bibi kwangu mimi niko free sasa, maana yeye ni semeji yangu. Na semeji mimi nitamlinda tu. Sasa ona mama atalala msituni na watoto saba wote jamani. Certificate zimechomwa. Wananchi wameshangaa. Huyu mama apate mabati hata kama ni 10 aweze kujengea nyumba ya kuingiza watoto hao. Sasa mimi siwezi hurumia mama, tunahurumia watoto. Watoto hata ukiwaona ni watoto wadogo na wengine ni wasichana. Wataanza kuharibika. Kwa hivyo ningependa serikali mchukue hatua mununulie huyu mama mabati hata kama ni 10 na hasa penye huko mama county Elsi Mwanda, na mimi nakimbilia wewe. Na hii mambo itafika kwako. Uungane na viongozi wenzako mnunulie mama mabati.